viongozi wa kanisa la marafiki la Kabete, watumishi watakatifu wa Bwana, marafiki na wote waliohudhuria ibada hii, na msalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mungu ni mwema. Yesaya ni mrai. Ngai ni mwega. Bas. Mimi na furaha kubwa sana. Na furaha kwa sababu mnaponiona hivi. Mimi nilizaliwa nikasomeshwa na kanisa la Friends. Nilizaliwa katika wilaya ya Kakamega. Nikaenda katika shule ya msingi ya Nangili Primary School katika wilaya ya Kakamega, na nikaenda katika shule ya Msingu High School. Na nilipokuwa Msingu High School, kulikuwa na mama mmoja aliyetoka Canada anaitwa Munsi. Munsi ndiye alipa karo yangu katika shule ya Msingu. Juzi majuma matatu yaliyopita, nilikuwa nachunga ng'ombe kama ule kijana mdogo wa Jesse anaitwa Daudi. Alafu nikaona jamaa wakakuja kwangu wakasema kwamba tumetumwa kuja katika boma la Jesse tukutafute wewe. Na walikuwa jamaa mwenyekiti, katibu mkuu na katibu mkurugenzi. Wakaniambia kwamba tunataka twende vita. Nikamwambia mimi si mwanajeshi. Mimi sina ubepari, sina uwezo wa kivita. Wakasema hapana. Wamesema tuje tutafute yule mnyonge kabisa. Na yule mnyonge ni wewe. Ndiposa mwenyekiti uliposema kwamba kuna jeshi la Wafilistini kule nje wanataka kutupiga. Mimi niko na uoga sana. Mimi si mwanajeshi. Lakini niko na imani moja. Ikiwa Maulana amesema kwamba ombi la watu wa eneo la wakilishi bungeni la Westlands ni kwamba wakilishwe na yule mnyonge, basi sitakataa. Niposa waliponiambia kwamba wametumwa na mzee Msalia Mudavadi waje wanisihi, wanirai niwatumikie watu wa Westlands, nikasema kwamba nimekubali. Na furaha yangu ni kwamba sikutarajia kanisa la kwanza ambalo nilikuja litakuwa kanisa la marafiki. Na mnafahamu kwamba nchi yote ilikuwa imefukwa kwa sababu ya kirusi cha COVID. Na nilisema kwamba wakati nafasi itakatokea, basi nitakuja kushiriki nani. Na mahubiri ya Pastor Walter Obindi yalikuwa mwafaka sana. Pastor uko wapi? Pastor, nafurahia mahubiri yako sana kwa sababu unajua nilikuja na Biblia tatu. Nilikuja na ya Kizungu, nilikuja ya Kiswahili na ya Kimaragoli. Kwa sababu nilipokuwa mdogo katika eneo la Nangili, ibada ilikuwa inafanywa katika lugha ya Kimaragoli. Na nakumbuka kulikuwa na mama mmoja mzuri sana alikuwa anaitwa Shua Mbwai. Alikuwa anasema mliona nyote natoka Ibugwe. Na wengi wetu tukuelewa Ibugwe ni wapi. Alafu kulikuwa na pastor mmoja sana mashuhuri anaitwa Mole. Alipokuwa akiongea kuhusu wale vijana wanaofuta bangi, alisema hii kitu msifunye nzaga. Lakini naona kuna umaarufu wa lugha ya Kiswahili hapa. Na basi ibada imekuwa jema. Nilisikia pia mtumishi wa Mungu ndugu Alex Subuti akisema kwamba tumekuwa na shida nyingi sana. Tumekuwa na shida nyingi kwa nini? Kwa sababu malalamishi yetu haisikiki. Si kwamba malalamishi yetu haisikiki na Maulana, sababu tumeambiwa Maulana anasikia. Na hata kama hatatupa majibu kwa miaka 400, bado anasikiza.
lakini asiyesikiza huenda ni kiumbe kama wewe na mimi, viongozi ambao tumewapatia jukumu la mamlaka ya taifa hili. Hebu nikuulize, mtoto anaweza kuzaliwa through the online platform? Mama, kweli? Mtoto atazaliwa physically, mpaka utalia, mpaka damu itatoka, basi ndio mtoto azaliwa. Ikiwa utafanya ndoa online. Ikiwa nitakufa leo, niseme kwamba nataka museme kwamba mtaka mnizike, mtanizika online. Mpaka tukuje kanisani. Diposa ni jambo la muhimu makanisa yafunguliwe. Tuzingatie ratiba ya Wizara ya Afya kuhusu namna ambavyo za kujikinga na COVID-19. Lakini makanisa lazima yafunguliwe. Biashara zifunguliwe. Ili tuweze kuwa na ustawi wa uchumi. Na nasema hivi kwa sababu namjua kiongozi wetu rais mtarajiwa Musalia Mudavadi alikuwa waziri wa uchumi. Anaelewa umuhimu wa uchumi bora. Hatuwezi kuwa na uchumi bora ikiwa wananchi hawapati nafasi ya kuendeleza kazi yao. Hatuwezi kuwa na uchumi bora na demokrasia inayostawi ikiwa hatuna msingi wa kidini. Sababu msingi wa kidini ni msingi thabiti wa demokrasia inayodumu. Ndio kwa sababu hiyo, mimi kama mfanyakazi wa muungano wa wanasheria, nilimwandikia mwanasheria mkuu waraka nikasema kwamba tafadhali mwambie rais wa taifa la Kenya afungue taifa. Namuona wamefungua taifa. Sivyo? Na kwa maombi yenu na bidii yenu taifa itaendelea kuwa wazi. Na wacha nirejelee alilosema mtumishi Alex. Alisema tunapotoka hapa tufanye nini? Tuishauri serikali. Na ni jambo la muhimu sana. Kwa sababu ukiangalia kanisa kama la Kianglikani, askofu Canon Wanyoike kila Jumapili anaandika katika gazeti. Kila uchao anapata nafasi katika runinga na kusema kwamba ni jukumu letu kuishawishi serikali. Tuishawishi serikali itupatie haki na usawa. Leo ni sikukuu kwangu, ni sikukuu kwetu wote. Ningelipenda eneo la uwakilishi bungeni la Westland liwe na uwakilishi bora. Mbunge ako na majukumu matatu. La kwanza ni kuhakikisha kwamba wanapitisha sheria bora katika bunge la kitaifa, National Assembly. Hilo ndilo jukumu la kwanza la mbunge. Jukumu la pili ni kuikosoa na kuichunguza serikali kuu. Kuhakikisha kwamba madeni hayaendi juu. Kuhakikisha kwamba wale wanaoteuliwa katika nafasi za kiserikali ni watu wenye maadili bora. Na jukumu la tatu la mwakilishi katika bunge ni kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika sehemu ya mwakilishi bungeni ambayo alichaguliwa. Mimi sijakuja hapa kukosoa bunge wenu. Mimi nimekuja hapa kumwomba nafasi unipe jukumu, ijapokuwa mimi ni mnyonge, la kuenda kuwatumikia. Na ombi langu litakuwa hivi: haki na hadhi. Tuseme haki na hadhi. Na ikiwa kutakuwa na haki na hadhi, nitaendelea kuja hapa, nitatembelea makanisa yote, lakini kwa sababu hii ni kanisa yangu ambayo nilizaliwa ndani. Na ni kanisa ambayo nimekuja hapa nipewe baraka na uliopewa mafuta kuwahudumia. Basi, mimi nitakuwa mshiriki wenu.
kadiri ya uwezo wangu na hudhuria ibada katika kanisa hili. Na nitahakikisha pia natoa sadaka na fungu la 10 katika kanisa hili. Na la muhimu, nitahakikisha kwamba maslahi yenu yote yanatiliwa maanani. Nilipomwambia mimi ni mtu mdogo, sina ubepari, sina uwezo, lakini mkipa imani yenu basi nitafanikiwa. Na namba yangu sitapatia pastor peke yake, kila mtu aanze kuandika namba, lakini usitumie message, please call me. Ukichukua simu yako unanipigia, unanipatia habari, ama kama roho yako imependa basi unanitumia pesa kidogo. Basi tunukuu jina langu, namba ya kutufani 0722 0722 904 905. Tafadhali nitumie waraka uniambie kwamba mimi naitwa Alex Sunguti, nambari yangu ya simu ni hii. Mimi ni mshiriki wa kanisa la marafiki wa Abete. Nitainukuu namba yako na nitaweza kupigia simu, tutaweza kuendelea kuwasiliana. Mtaniruhusu nisiongee sana kwa sababu mimi nimekuja kuomba nafasi ya kutumikia. Nimekuja kuomba nafasi ya kuhakikisha kwamba tuna maendeleo. Sivyo? Nimefurahi sana. Mungu awabariki. Marafiki ni watu wa amani. Unajua kuna wengi waelewe ANC inamaanisha nini. ANC ni chama cha watu wapenda amani. ANC ni chama cha marafiki. Asanteni sana. Tutaonana tena.